Aya, thank you muno mwiroreri witu twakunyitoga ni muthenya umuthi na umuthi ni muthenya ngimwega ndarora akiona haria video ni no ni akiona samidoh ni higo akirekia gukinya kwa mushi kana kuri haria Jeff agithikirwo na ukiririkana wega samidoh akoretwo muharini wa mbere gukorwo gitithiriria family ino hihi niguo makoma makiona kihoto kio na wakirora wega ni urakiona ni higo samidoh agikinya hau uguo na ugitiri hihi ukiri munene guku na samidoh hii anuakiona ona niakiwa na okoro wakialia dagikea eno na ikiwa hii makiri kireria na okoro wakialia na media na dagike eno wakilola abishisho ni higo alage kinya na aria makiri dhino wakikaroweke ni familia Jeff mua Jeff wakiri karoweke olidike nefafo wakiri karoweke na do ituro nao nime kinye tihi ni okoro makoro makiona mwiri wa Jeff ogegithikurio na onaho olidikane adwa media makirithini wa gikaro giki ino ni ndiratu guthina beturumireere kumagia dagika ino na uria mwiri wa Jeff ukorwo ugithikurio na hihi uthuthurie ugithina mbere na ndore hihi maragitafania hihi tafaria kana na magitafania uhoro uyu wothe ni DCI na makiri gikaro giki na makiri ready gukorwo hihi makiambiriria process ino ya exhibition na ni undu wothe tukona tuguthina beturumireere gugagikuria wikario guku niguo tukona ithi tugikumenyithia maria maguthina mbere magikunukaga woko mwena wa Naikuru kuria hihi mwiri wa Jeff wake hulukirio gai kulika ndu kale subscribe wa share na kurai kasani sasa uko kwa rafiki yangu kabisa madam nilikwambia tukazunguma kabisa yeah. As long as I have the right people, we are pushing for it. Okay. We are not turning back. Okay. Ili kupigana paka. Unajua unaweza. Yes. Samidoh hata ataanza sasa kunifunza nyimbo. Kama tutengeneza kolabo. Ya kusema justice to the children of this country. Hiyo ni kolabo tutamake mimi na wewe. And I'll fund it. Sawa. Ndio mtakuwa mnachukua. Vitu. Sasa mimi na Samidoh leo tumeamua we shall also make a song. Yeah, it was the same. Justice for our children. No more death. For youths in this country. Na wewe ndio utakuwa una play the role yako. Wewe ni kuandika. Umefika mapema? Ya mimi nilifika mapema hata nilikuja nikasema bado hujafika. Nilikuwa hapa kabla ya pale police station. Kuna vijana ambao walikuwa wanatayarishwa. Sawa. Salam.